Na huenda Kenya ikalazimika kutafuta kocha mkuu mpya iwapo Sebectien Migne hatalipwa malimbikizi ya mshahara wake. Katika hali inayoonekana kuzoeleka ingawa inakera, serikali haijatimiza ahadi yake kwani imelipa mshahara wa miezi miwili tu. Je, ni hali ya nyani ni wale wale ila kilichobadilika ni msitu? Aida Waringa anaarifu zaidi. Baada ya miezi mitatu bila kulipwa marupurupu, kocha wa Harambee Stars Sebectien Migne alitoa ilani ya kujiuzulu kazi kwa shirikisho la kandanda nchini FKF. Muda wa ilani ulikamilika Jumanne wiki hii na Migne amelipwa miezi ya Septemba na Oktoba na sasa anadai malipo ya Novemba na Disemba. Hata hivyo Migne ambaye ameiongoza Harambee Stars kushinda mechi sita, kupoteza tatu na kutoka sare mara moja bado hajaridhika. Aidha Migne amesaidia Kenya kufuzu kwa AFCON kwa mara ya kwanza katika miaka 15. Kocha wa mwisho kufanya hivyo alikuwa Jacob Ghost Mulee ambaye analalamika kuendelea kwa tatizo la makocha kutolipwa kabla ya jasho kukauka. Harambee Stars is jinxed. For Migne is a foreigner, you bring in a foreigner here and then he goes through that, it's not the best of things. And this is not the only coach anyway. We have other coaches who are still owed money by the federation, so it's very unfortunate. Juni mwaka wa 2001 marehemu Reinhard Fabisch alitoa ilani sawa na ya Migne baada ya kutolipwa kwa miezi minne. Mbelgiji Adel Amruche na Bobby Williamson wanadai jumla ya milioni 100. Amruche alishtaki FKF kwa FIFA ambapo FIFA iliagiza FKF imlipe Amruche shilingi milioni 60 kwa kumwachisha kazi kimakosa. Aliyekuwa kocha wa Harambee Stars Mohamed Kerry pia bado analalamika kutolipwa zaidi ya shilingi milioni 5 na shirikisho la kandanda nchini. Milioni 5 ni kitu kidogo, lakini kwa sisi ambao tulitetea nchi na wakati ule ilikuwa allowance ni shilingi 75 kwa mchezaji na kochi 150. Hiyo ni accumulation ya muda mrefu sana ambao family zetu zilisafa. When we qualified last, after the last game against Kavadi, if you remember, if you watch that clip, I said I'm not the right man to take Harambee Stars Cup of Nations. Why? I'd stayed 8 months without being paid my salary. And kila kunapokuwa na mabadiliko ya viongozi katika usimamizi wa soka nchini, kunatarajiwa mabadiliko mengi, lakini kadiri muda unavyoyoyoma, inaonekana kinachobadilika ni misitu, lakini nyani ni wale wale. Aida Warenga, NTV.